siamini kama unatumia akili zako hizi zenyewe ama ni matope mama. Maamuzi yangu mimi hayawezi yakaingiliwa na mtu mwingine yoyote. Sihitaji uwe na mahusiano na huyo mzee. Ni vipi mtoto anaweza kuratibu mapenzi ya mama yake? Wewe niachie kila kitu mimi nitamaliza. Hili jambo mimi nalitamani litokee hata leo hii. Mbona una haraka hivyo? Mimi niko tayari kusubiri mpaka kesho. Sawa. Wewe. Nilijua kabisa kwamba mwanao atakuwa kikwazo katika jambo hili. Unahitaji nini hasa from that woman? Sitajionea kwa macho. Unanijua? Namchukia sana babangu. Mimi ni mtu mbaya kiasi gani mpaka mwanao ananichukia namna hii? Nimechoshwa na matendo ya kikatili aliyokuwa akinifanyia mzee huyu. Ina maana hujazoea tu? Wewe unatakaje? Niache nikuchezee mpaka niridhike. Sijakuuliza wewe mzee, mbona unajishaua? Una wala hakikuhusu. Moyo wangu unazidisha mapenzi juu yako siku hadi siku. Uache moyo wako ongee. Wenda chama. You bastard. Na nikisikia umepiga kelele na kuua. Wewe umemua mama yangu mimi, sio? Amemua mama yake, sasa anataka kunimaliza na mimi. Niko tayari kwa hilo. Kama muhusika ulikuwa unamhitaji, si tayari umeshampata? Sijaridhika. Lazima nijue ni kitu gani ambacho kimemua. Na hata kama ingekuwa ndio hivyo, mimi siwezi kumua mume wangu kwa ajili ya mwanaume wa nje. Sihitaji ulitaje jina la mzee wangu kwa sababu wewe mama ni msaliti. Kwani unaniambia hivyo? Sina maana hiyo. Mbona sijakuelewa? Unamaanisha nini? Usijesema kwamba sijakupa nafasi wakati sheria inachukua mkondo wake. Kwani unanifanyia hivyo? Usinipiga piga chenga. Ukweli Stewart ni kwamba nahitaji kujua ukweli. Mr. Samora amepanga anataka kunioa. Amewaona ni kosa. Wala. Kwa nini usiwaache tu na maamuzi yao? Sitaki. Kwani unanionea wivu hivyo? Hizo ni hisia tu.